mashabiki wa Mario ni kama waelewi. Kwako unaweza kalibless mahusiano ya Mario na Paulo, unabariki au unayaonaje kijimani? Sasa mimi Yesu paroko. Rafiki yake Mario. Jesus. Hostess. Who am I to judge love? Kwanza mimi kitu ambacho siwezi kuingilia gani mapenzi. Kwa sababu mimi mwenyewe nishie kuona maboyfriend zangu. Wao nishie kuelewa. Yaani nipo nipo tu nikipenda gani, mimi hata Thailand mimi mende mimi mama ndo sherehe zenu jamani. Ni waya huo. Waya. Short plan. Waya wa Mike. Vitu vyenyewe vya kuungaunga. Oh, okay. Yeah, so I can judge love. That's it. Sure. Yeah, chocho at anyway. Afu kumbuka umali sasa hivi vipo mimi. Oh yeah, Paula ndo let's say she's a young generation and anayekuja let's say vizuri. So yeah, this good couple. Yeah. Ila tutabidi tukutane what to do. Mm. Bado kumzalia Cray. Wewe hem niache niseme hivi. Nilisema. Unasema bado nampenda Gigi. Wewe. Alikopo pale pale. Ndio maana. Wewe. Mwanaume gapo anamjaza. Ni mume wangu kweli lakini tutazaa anytime. Yeah.